are to adhere to traffic rules and regulations, especially on matters of overloading. Now, this comes as various routes, including the Nairobi-Nakuru highway, experienced traffic snarl-ups today. Magari yote yako sawa sawa na yale ambayo yanasafiri wakati huu wako na license ambazo zinatumika wakati huu zikienda hizo barabara na watu NTSA ya kuhakikisha kwamba hakuna overloading hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara sifuatwe tukihakikisha kwamba hakuna msangamano wa magari barabarani kama hiyo mwaka ingine, watu wamenunua magari mingi na sasa hii congestion ya magari inaleta kwa sababu ya wingi wa gari kwa hivyo sioni venye itapungua Now let's move forward and police on Friday arrested